Sahivi saa ngapi? Sahivi. Saa tatu asubuhi. Ulitoka hapa saa ngapi? Kama saa ngapi, si muda wa kazi. Muda wa kazi unafahamika mboga natoka naenda kazini mkangu. Kazi natoka asubuhi ya narudi asubuhi. Sasa kini mkangu sikazi unazijua kazi nazofanya lakini. Au kipeke gani mkangu ambacho ukijua? Umeona kwamba haitoshi kuja saa nane za usiku, kuja saa saba umeamua saa. Yaani ujinzilisha sasa uje asubuhi. Si ndio hivyo? Hapana mke wangu, kusema hivyo unakosea. Kazi zinaachana. Yaani kazi tulikuwa tunaifanya leo ilikuwa ngumu. Na kazi yangu naifahamu, yabidi tukeshe na rafiki zangu. Hata ukitaka kuamini. Mimi na rafiki zangu nawauliza tu kwamba rafiki yangu yuko wapi. Yuko kazini mke wangu. Kibaya kipi hapa? Kazi. Si ni kazi. Aya, kana hizo kazi zako. Kile mke wangu. Kwa hiyo unataka uende wapi? Unataka uende wapi? Ndio kitu kidogo unaenda nyumbani mpaka lini mkao? Nitakwambia mama niache. Embassy kwanza mkao wangu, embassy kwanza. Sitaki. Embassy kwanza usizungumze. Bwana wewe sitaki. Embassy usizungumze basi mkao wangu. Sasa mambo gani haya? Kaapo. Nimeenda. Mama kweli amna mkao wangu, sijafika huko, rudi basi mkao, rudi basi. Rudi basi. Kaka mmoja anaitwa Edward. Jina lako mfahamu? Edward? Ndio. Anaitwa Edward. Alikwambia anaishi wapi? Alinielekeza anaishi mtaa hii lakini sielewi sasa. Edward. Ndio. Na wewe nani yake? Mimi ni rafiki yake tu. Sasa jamani, dada, mtu akikuuliza ya kwa mfano anamuuliza mtu anaanza kumhoji. Mama tu nielekeze. Dada, mbona unasita kunielekeza? Hapana, si kama nasita, nitakuelekeza. Mbona umekapita? Sonda nitabisha. Yeye unaenda tu hivi. Unakanyaga kana shuka kwenda hivi. Yaani ile nyumba ya kwanza tu ndo hapo hapo. Haya dada, asante na shukuru. Haya. Tabia zako mimi. Nimekutana na mdada pale nakuulizia wewe. Mimi. Hebu niambie wa sababu mkangu. Umekutana na nani? Kuna mdada ndio pale nakuulizia wewe. Mimi. Eh. Hayo alivyokuulizia wewe. Kwanza amekuulizaje? Nimekutana kwa nani? Waje hapa nakuulizia wewe. Kwani wewe sio Edward? Hawa nakuulizia wewe mume wangu. Kumbe ndio tabia zako. Nalala nje kuna kuna yule mdada. Wanawake bwana. Kwa hiyo alivyokuulizia wewe ukafikiriaje sasa kwanza mtu wangu bwana? Eh? Mimi naamua tu nirudi. Maana wewe kumbe ndugu wewe mwanamke mwingine. Kwa hiyo kumbe akili zimekutumia kwamba huyo mimi ni mpwa wangu. Kwa hiyo ndio amekufanya urudi. Ndio hivyo. Sasa amekuulizia wewe. Kumbe. Kwa hiyo mke wangu. Kwa hiyo umerudi tuishi. Niambia sasa mke wangu. Niambie nirudi. Kumbe hicho tu kumbe umekutana na mtu. Akaniulizia mimi. Kumbe unanipenda. Kumbe unavunga. Kumbe ni wivu sasa mpango. Ni wivu lakini wewe acha kulala nje. Unakwenda kulala kwa yule dada.